Mtazamaji, wanafunzi wamo katika hatari ya mimba ya mapema na kunyanyaswa kingono katika shule zilizoko karibu na kiwanda cha saruji cha Sebit katika kaunti ya Pokot Magharibi. Malalamishi haya ni baada ya ripoti kutoka kwa mwalimu mkuu wa shule moja eneo hilo kusema kwamba wasichana watatu wamepachikwa mimba tangu mwaka ulipoanza na kushuhudiwa kwa matumizi mabaya ya dawa ya kulevya kati ya wanafunzi wa shule za eneo hilo. Haya yanatokana na idadi ya watu kutoka nje ya kaunti ambao wanafanya kazi katika kiwanda hicho kuchangia pakubwa katika kuathiri elimu ya wanafunzi. Na seneta kaunti hiyo ya Pokot Magharibi Murgor ametoa wito kwa chifu na walimu kuwa makini zaidi. Imezidi sana tangu hawa watu wanaokuja kufanya kazi katika hii factory. Tangu waje ni kama mambo ya madawa ya kulevya yameongezeka zaidi. Tunajua pia ya kwamba hatuna kituo cha polisi karibu na hii town ya Sebit. Hiyo ni kumaanisha uchafu ama utofu wa nidhamu kwa vijana wengi iko juu sana.